Amina, karibu tena siku nyingine. Daudi anasema kwenye ile Zaburi ya 121 kwamba nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Akajijibu mwenyewe akisema, msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiyesinzia yeye akulindaye, wala siwache mguu wako upate kusogezwa. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wake uko katika Bwana. Msaada wangu uko katika Bwana. Pata tena nafasi hii ya kuomba msaada wa Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Unapoenda kwenye shughuli yoyote, mwambie Mungu, bila wewe mimi siwezi jambo lolote. Bila wewe Mungu mimi siwezi jambo lolote. Mwambie Mungu, wewe ndiye msaada wangu. Kufanikiwa kwangu kunatokana na wewe. Utendaji wangu mzuri Bwana unatokana na wewe. Kufanikiwa kwangu mimi kunatokana na wewe. Mwambie Mungu, wewe ndiye msaada wangu. Wewe ndiye msaada wangu. Nakutegemea kwenye kila jambo. Nakutegemea kwenye kila jambo. Nakutegemea kwenye kila jambo. Nakutegemea Mungu uniwezeshe kufanya kazi vizuri Bwana. Nakutegemea Mungu uniwezeshe kufanya jambo hili na lile vizuri Bwana. Mwambie Mungu, wewe ndiye msaada wangu. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akajibu akasema, msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mwambie Mungu, wewe ndiye msaada wangu. Wewe ndiye msaada wangu. Wewe ndiye msaada wangu. Mwambie tu Mungu, wewe ndiye msaada wangu. Ninakutegemea Bwana. Saa hii ninapoenda kuomba kazi, mwambie Mungu, wewe ndiye msaada wangu wa kuweza kunisaidia kupata hiyo kazi. Ameshakupa kazi, unaingia ofisini, mwambie Mungu, wewe ndiye msaada wangu wa kuniwezesha kuifanya hii kazi katika viwango vya hali ya juu, wa kuwezesha kufanya kazi katika viwango vya tofauti na watu wengine. Mwambie Mungu, ninakutegemea wewe peke yako. Ninakutegemea wewe peke yako. Ninakutegemea wewe peke yako. Sehemu nyingine Daudi anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mwambie Mungu, nimekukimbilia wewe siku hii ya leo Bwana. Nimekukimbilia na wewe Bwana siku ya leo. Ninakutegemea wewe Bwana. Ukawe nguvu yangu, ukawe msaada wangu. Mwambie Mungu, nimekukimbilia wewe, maana nimetambua bila wewe mimi siwezi jambo lolote. Bila wewe Mungu mimi siwezi jambo lolote. Bila mkono wako Mungu siwezi jambo lolote. Mwambie Yesu, bila mkono wako mimi siwezi jambo lolote. Bila mkono wako mimi siwezi jambo lolote. Bila mkono wako mimi siwezi jambo lolote. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Anasema kama vile tawi lisipoweza kuzaa nje ya mti. Mwambie Bwana Yesu, mimi ni tawi, nahitaji nikae ndani yako. Ninakuhitaji wewe, ndio uwe msaada wangu. Ninakuhitaji wewe Mungu, ndio msaada wangu. Hebu inua tu sauti yako, mwambie tu Mungu, ninakuhitaji wewe peke yako, ukawe msaada wangu. Inua macho yangu saibu, ninakuhitaji wewe peke yako. Nimeinua macho yangu tena siku ya leo, ninakuhitaji wewe Bwana. Ukawe msaada kwa watoto wangu. Ukawe msaada kwenye elimu ya kwenye masomo yao. Ukawe msaada kwa mwenzi wangu. Wewe umeoa, umeolewa, mwambie Mungu, ninakuhitaji kwenye ndoa yangu, ukawe msaada. Kwenye ndoa yangu ukawe msaada. Wewe ni kijana bado upo kwenye masomo, mwambie Mungu, ninakuhitaji kwenye masomo yangu, ukawe msaada. Wewe ni mtoto, mwambie Mungu, ninakuhitaji kwa wazazi wangu, ukawe msaada. Uwasaidie kutafuta na kupata. Omba tu, mwambie Mungu, ninaomba msaada wako peke yako, ukawe msaada. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako tena watoto wako siku ya leo Bwana, tukisema kama alivyosema mtumishi wako Daudi ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi Bwana? Lakini akajibu akasema, msaada wangu uko katika Bwana. Nami Mungu, nimekuja mbele zako tena siku ya leo. Ninainua macho yangu ninatazama kwako Bwana. Ninainua macho yangu Yesu, ninatazama msalabani pako Bwana. Ninatazama msalabani kwako Bwana. Kama vile wana wa Israeli walivyomtazama yule nyoka wa shaba kule jangwani, walipoumwa na nyoka, wakamtazama nyoka wa shaba, wakapata uzima tena, wakapata msaada wa kupona, wakapata msaada wa kuishi. Na ndivyo Bwana, na mimi ninainua macho yangu ninautazama msalaba wako Bwana. Ninainua macho yangu Bwana, ninautazama msalaba wako kwa ajili ya kazi ninayoifanya Bwana. Ninautazama msalaba wako Bwana. Ukanisaidie kufanya kazi katika viwango vya juu Bwana. Ukanisaidie kufanya kazi tofauti na watu wengine Bwana. Ninainua macho yangu Bwana, ninatazama msalaba wako kwa ajili ya biashara yangu Bwana, ikapate wateja Bwana, ikapate faida Bwana. Ninainua macho yangu Bwana, ninatazama msalaba wako Yesu kwa ajili ya familia yangu Bwana. Ukatusaidie mimi na familia yangu Bwana kufanya kazi Bwana, kupata matokeo Bwana. Ninaomba Mungu msaada wako kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba msaada wako Bwana kwa ajili ya ndugu zangu. Ninaomba msaada wako Bwana kwa ajili ya ofisi ninayofanyia kazi. Baba, ninakutegemea peke yako. Yesu, ninakutegemea peke yako. Bila wewe mimi siwezi Bwana. Bila wewe mimi siwezi Bwana. Ninaomba hata kwa ajili ya mtoto wako wewe Bwana, msaada wako ukawe pamoja naye Bwana. Tazama Mungu, bila wewe Mungu
hawezi kufanya jambo lolote bila mkono wako kuwa pamoja naye. Bwana Yesu hawezi kufanya jambo lolote. Achilia msaada wako Bwana ndani ya siku ya leo Bwana. Mtoto wako huyu akaone msaada wako kwenye kila eneo. Mungu akaone msaada wako kwenye kila eneo. Mungu akaone msaada wako kwenye swala la afya, akaone msaada wako kwenye swala lake la uchumi, akaone msaada wako kwenye swala lake la kazi, akaone msaada wako kwenye swala lake la biashara, akaone msaada wako kwenye swala lake la elimu, akaone msaada wako. Mungu achilia msaada wako Bwana kwa mtoto wako huyu Yesu. Bila wewe hawezi jambo lolote. Bila wewe hawezi jambo lolote. Bila wewe Mungu adui watamwangusha. Bila wewe Mungu watesi watapata nafasi ya kumtesa. Bila wewe Mungu adui zake watamnasa kwa mitego yao. Mungu kawe msaada wa kumwopoa na kila mitego. Ukawe msaada wa kumpigania zidi ya kila vita. Ukawe msaada kwa mtoto wako huyu Bwana. Akaone msaada wako Bwana. Akaone msaada wako Bwana. Tangu wewe Bwana siku ya leo Bwana. Akaone msaada wako Bwana. Tangu saa hii Bwana. Akaone msaada wako. Akashuhudie Bwana. Adui zake wakaone mkono wako juu yake. Adui zako wakaone wema wako juu yake Bwana. Mungu ninaomba msaada wako kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana. Achilia msaada wako Bwana kwa mtoto wako huyu Bwana. Anapotoka eneo moja kwenda eneo jingine Bwana. Akaone msaada wako wa kumfikisha salama. Akaone msaada wako Bwana. Daudi anasema Bwana ya kwamba nitainua macho nitazame milima. Tazama nasi Bwana Yesu tumeinua macho yetu na kutazama msalaba wako. Maana ulisema kama vile wana wa Israeli walipotazama yule nyoka wa shaba wakapata uzima, na imetupasa nasi hivyo hivyo kutazama msalaba wako, kutazama msalaba wako. Nasi saa hii Bwana tumeinua macho yetu tunatazama msalaba wako Yesu. Tunaomba msaada Bwana, msaada wa kushinda dhambi, msaada wa kushinda kila aina ya dhambi, maana peke yetu Bwana hatuwezi. Tunahitaji msaada wako Bwana, msaada wa kufanya kazi na kupata matokeo, msaada wa kufanya kazi na kupata mafanikio, msaada wa kufanya biashara Bwana. Tunaomba kwenye biashara zetu Bwana, msaada Bwana, ukatuletee wateja, ukatufungulie malango ya wateja, ukatufungulie malango ya biashara Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Kwa watoto wetu ambao wako mashuleni Bwana, Roho Mtakatifu tunaomba msaada wako. Umesema Bwana, neno lako linasema ya kwamba na watoto wenu watafundishwa na Bwana. Mungu tunaomba msaada wako kwa watoto wetu wanapokuwa kwenye masomo yao. Mungu kaachilie msaada wako wakapate kuelewa kile wanachofundishwa, maana pasipo wewe Yesu hawawezi. Pasipo wewe Roho Mtakatifu ambaye umekuwa ni mwalimu. Umesema Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu na msaidizi wetu. Tunaomba Bwana kwa ajili ya watoto wetu. Baba, ninaomba msaada wako Bwana kwa ajili ya watoto hawa Bwana, kwa ajili ya watoto wa mtoto wako huyu Bwana, kwa ajili ya familia ya mtoto wako huyu Bwana. Wewe Mungu, ninainua macho yangu, ninatazama msalaba wako Yesu. Ninatazama msalaba wako Yesu kwa ajili ya familia hii Bwana, kwa ajili ya kijana huyu Bwana. Anahitaji Mungu Jehova, anahitaji Bwana, anahitaji mwaka huu Bwana, anahitaji mwaka huu Bwana aweze kufanya mambo makubwa, lakini bila wewe Yesu hawezi. Bila wewe Yesu hawezi. Bila wewe Yesu hawezi. Ninaomba msaada wako. Ninaomba msaada wako Bwana. Ninaomba msaada wako Bwana. Ule uwezo wako uliomfunika Bwana Mariamu Bwana, hata akaweza kuhimili Bwana, uwezo wa kubeba mimba Bwana. Ninaomba ule uwezo uliomfunika kama kivuli Bwana. Ulisema mara Bwana, malaika alimwambia na uwezo wake aliye juu utakufunika kama kivuli, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, zitakufunika kama kivuli. Ninaomba Bwana siku ya leo nguvu zako zikamfunike mtoto wako huyo, nguvu zako zikamfunike mtoto wako huyo, nguvu zako zikamfunike mtoto wako huyo, zikamfanikishe Bwana kila eneo, zikamfanikishe Bwana kwenye kila eneo, zikamfanikishe Bwana kwenye kila eneo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaomba msaada wa kimbingu ukawe juu ya mtoto wako huyo anayeenda Mungu kwenye kesi. Ninaomba msaada wako Bwana ukamsaidie kushinda hiyo kesi. Anaenda kwenye madai Bwana, ninaomba msaada wako Bwana ukamsaidie kupata haki yake Bwana, ukamsaidie kupata haki yake Bwana. Aliye mgonjwa Bwana anaenda hospitalini saa hii, ninaomba msaada wako ukaende pamoja nao. Mungu anapofika kwa madaktari akapate uponyaji Bwana, akapate matibabu Bwana. Mungu msaada wako, msaada wako Bwana, msaada wako Bwana. Tunaomba siku ya leo Bwana, wewe Mungu ndiye msaada wetu, wewe Mungu ndiye msaada wetu. Bila wewe hatuwezi jambo lolote, bila wewe hatuwezi jambo lolote. Tumekukimbilia wewe Bwana. Mungu kwetu sisi wewe Bwana ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi wewe ni kimbilio na nguvu. Bwana Yesu wewe
wewe. Kwetu sisi ndio kimbilio na nguvu. Tumekukimbilia wewe Bwana, tumekukimbilia wewe Bwana, ili tusiaibike milele. Kwa haki yako utuponye Bwana, utuokoe Bwana, ututegee sikio lako utuokoe kwa haki yako Bwana. Daudi anasema kwa haki yako nimekukimbilia Bwana, ili nisiaibike Bwana, unitegee sikio lako Bwana, uniokoe Bwana. Mungu, tuko mbele zako tena, tumekukimbilia wewe Bwana, ndiwe msaada wetu Bwana, ndiwe nguvu zetu Bwana, ndiwe tegemeo letu Bwana. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe, hatuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe Yesu, hatuna nguvu nyingine isipokuwa ni wewe Yesu. Ndio maana tumekuja kwako Bwana siku ya leo, tunaomba msaada wako ukawe juu yetu Bwana. Macho yetu tunaelekezea msalabani pako, macho yetu tunatazama msalaba wako Yesu, uliobeba ushindi Bwana, uliobeba uzima Bwana, uliobeba mafanikio Bwana. Msalaba wako Yesu uliobeba ukombozi wa familia zetu, msaada wako Yesu uliobeba ushindi wa familia zetu, ushindi kwenye kazi zetu, ushindi kwenye kila eneo Bwana, ushindi kwenye maisha yetu. Tunatazama msalaba wako, tunatazama msalaba wako, tunatazama msalaba wako, tunatazama msalaba wako Bwana. Daudi aliinua macho akitazama milima asipate msaada, lakini sisi tunainua macho tunautazama msalaba wako Yesu uliobeba msaada. Kwa msalaba wako Yesu tulipata msaada, kwa msalaba wako Yesu ulisema yote yamekwisha, na sisi tunainua macho tukiutazama msalaba. Tunaamini kwenye msalaba wako Bwana uko msaada, uko msaada kwa ajili ya familia hii Bwana, uko msaada kwa ajili ya mtoto wako huyu, uko msaada kwa ajili ya mtoto wako huyu. Yako mambo anatamani kufanya Bwana siku ya leo Bwana, ukamsaidie Bwana, ukamwezeshe Bwana, ukamwezeshe Bwana kwenye maisha yake Bwana, kwenye maisha yake Bwana. Msaada wako Bwana usipunguke, msaada wako Bwana usipunguke, msaada wako Bwana ukawe pamoja naye, msaada wako Bwana ukawe juu yake, msaada wako Bwana ukawe juu yake, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu, ninamwombea mtoto wako huyu akauone msaada wako, akauone msaada wako, akauone msaada wako, akauone msaada wako kwenye kila kazi yake Bwana, akauone msaada wako kwenye biashara yake Bwana, akauone msaada wako kwenye jambo lolote anaenda kulifanya Bwana, akauone msaada wako ukimwezeshe Bwana, akaseme hakika ni Bwana aliyenisaidia, wakaseme watu hakika ni Mungu aliyemsaidia, watu wakajua kwamba ni wewe Mungu unayetusaidia hata kupiga hatua moja Bwana, ni wewe Mungu unayetusaidia hata kuamka kwetu Mungu tulipoamka huko, ni wewe Mungu ndiye tuamsha hata kufanya jambo moja mbili tatu, ni wewe Mungu, bila wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Ndio maana tunakuja mbele zako tena siku ya leo, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Akajijibu akisema ya kwamba msaada wangu u katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Bwana, wewe ndiye msaada wetu. Yesu, wewe ndiye msaada wetu. Yesu, wewe ndiye msaada wetu. Yesu, wewe ndiye nguvu zetu. Yesu, wewe ndiye msaada wetu. Daudi akaenda mbali akasema tena, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Bwana, tumekukimbilia wewe ambaye ndiye nguvu zetu, tumekukimbilia wewe tena siku ya leo, wewe ndiye nguvu zetu. Hebu mwambie Mungu tu kwamba nimekukimbilia wewe, kwa hiyo Mungu ndiye msaada wangu, nimekukimbilia wewe Mungu ukawe nguvu zangu, nimekukimbilia wewe Mungu ili nisiaibike. Hebu mwambie tu Mungu ya kwamba Bwana nimekukimbilia wewe, mwambie Yesu nimekukimbilia wewe, mwambie Yesu nimeinua macho yangu na utazama msalaba wako ili nikapate msaada kutoka kwako, ili nikapate msaada kutoka kwako, ili nikapate msaada kutoka kwako, ili nikapate msaada. Mwambie Yesu nainua macho yangu kwa ajili ya familia yangu, ninaomba msaada wako kwa ajili ya ofisi ninayofanyia kazi. Mwambie Yesu ninaomba msaada wako, nimeinua macho yangu nikiutazama msalaba siku hii ya leo. Mwambie Yesu ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako, nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Pokea msaada wa kimungu kwenye kila jambo unalofanya, pokea msaada wa kimungu kwenye ofisi yako, pokea msaada wa kimungu kwenye hiyo duka lako, kwenye hiyo frame yako, kwenye eneo lako la biashara. Pokea msaada wa kimungu kwenye masomo yake. Wewe uliye chuoni, uliye kwenye chuo unasoma, pokea msaada wa kimungu. Watoto wako wakapokea msaada wa kimungu, waliopo mashuleni wote wakapokea msaada wa kimungu. Pokea msaada wa kimungu kwenye ndoa yako, pokea msaada wa kimungu. Wewe ambaye hujaoa na kuolewa, Mungu akawe msaada wako, Mungu akaachilie msaada wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuombea
ninaombea siku ya leo, msaada wa Mungu kawe pamoja na wewe. Watu wakajua kwamba Mungu ndiye aliyekusaidia na Mungu akatukuzwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.